Jambo, shalom, amani ya Bwana iwe nanyi ndugu mtazamaji, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji wa kipindi chetu cha Jumatano yetu. Tunashukuru Mungu kupata fursa nyingine tena ya kuja na kipindi kingine. Kipindi hichi kinaongelea zaidi sana katika nchi ya Australia, lakini eneo ama mkoa wa Queensland, eneo ya Gold Coast na Brisbane. Lakini kama haijamaanisha haya tunayoongea yanatendeka, ama haya tutakayoongea yanatendeka tu katika Queensland, hapana. Nasema kulingana vile nilivyoona ilikuwa ni maeneo ya Queensland, lakini haya ambayo tutakwenda kuyaongea yanaweza yakatendeka tena Afrika, yanaweza yakatendeka Asia, yanaweza yakatendeka Amerika, Ulaya, mahali popote pale. Lakini nimeleta specification eneo maalum ya jina na area, kwa sababu ni pale ambako nilikoona. Lakini wewe utakalisikiliza ili hata huko liko uyachukulie kwamba yanaweza katendeka mahali ambako upo. Kwa hiyo ni kualike tena katika kipindi chetu iki pendwa cha Jumatano yetu, kipindi ambacho kinaleta mafunuo ya rohoni, kinakuja kumweka shetani wazi kabisa na matendo yake yote. Tuna imani kipindi iki Mungu atazidi kukikuza polepole hadi pale ambako wewe mwenyewe utasema kweli Mungu anaongea na wewe kupitia kipindi hichi. Sasa tunaanza na maono ya kwanza. Maono ya kwanza yalikuwa katika bichi ya Gold Coast. Kule Gold Coast ni eneo ambayo iko hapa Australia, Queensland. Ni eneo ambayo starehe zote zinafanyika. Watu kutoka mikoani, watu kutoka international, kutoka Congo, kutoka Tanzania, kutoka Ulaya, kutoka Amerika, kutoka Asia, Asia. Wote ama wengi wanakuja waliokuwa na hela zao, wanakuja na kupata starehe nzuri kwenye Gold Coast, kwenye beaches za Gold Coast na majumba na maeneo yote ya Gold Coast. Hiyo ni eneo ambao wanadamu hapa Australia tunaona ni eneo ambao inaendelea, majumba yamejengwa ya kifahari. Yaani sasa kulingana na kuendelea kwake, hata hivyo mambo mabaya yanatendeka pale Gold Coast. Sasa one day ilikuwa iko nyumbani, kafunuliwa kuhusu beach ya Gold Coast. Kwanza nilianza kuona kitu kinatoka ndani ya bahari, yani chini ya bahari, kama chuma. Tanisamehe kwa lugha ambayo nitaisema hapa. Hicho kitu kilikuwa kama uume wa mtu, wa mwanamume. Halafu kikaanza kutoa maji kama vile mwanamume anavyokuwa anakojoa. Yale maji yaliyokuwa yanatoka kutoka katika hicho chuma yalikuwa tena yanaanguka katika Osea Pacific, maana beach ya Gold Coast iko kwenye Osea Pacific. Sasa bagafla nikaona katika kile chuma kinaanza kutoa viumbe. Viumbe vinaanza kutoka vinaingia katika beach. Viumbe vinaanza kutoka vinaingia katika Osea Pacific. Baadaye vinakuwa ni mamba mtu. Zile mamba mtu ambazo Watanzania wanaziita nguva, watu wa Kensha sama Lingala wanaita mamiwata. Sisi kwetu este ya Kongo tunaita mamba mtu. Nikaona wengi wa mamba mtu wanashuka katika bichi ya Gold Coast. Nasema bichi ya Gold Coast kwa maana ni eneo ambalo niliona. Lakini nina imani shetani anaweza kafanya hivi kwa bichi yoyote ile na mahali popote pale, ili anase mwana wa Mungu. Katika bichi ya Gold Coast nikaona hivi viumbe vinaingia. Na vilipoingia katika beach ya Gold Coast vikaje ukakuwa watu kama sisi, lakini baadhi ya wao walio wengi waligeuka ni kuwa wanawake.
na wakaanza kuoga kama wanadamu wengine waliokuwa pale kwenye biti ya Gold Coast. Baada ya hapo wakamaliza kuoga, wakaingia mitaani. Walipoingia mitaani, walivaa uchi. Walivaa nini? Uchi, yani uchi, yani unaona makalio ya pepo. Ni mwanadamu, mwanamke, kama mwanamke fulani unavyomjua wewe. Kama mwanamke unavyomjua wewe. Wakaja wakaingia kwenye mitaa ya bichi ya Gold Coast kwa lengo ya kuja kuharibu wanadamu. Wengine walivaa masuruali na t-shirt. Kuna mwingine ambaye niseme Mungu alimzumu vizuri kwangu nikamuone na sura yake na t-shirt yenyewe aliyokuwa naivaa. T-shirt aliyokuwa naivaa huyo mwanamke na jeans ni zile za kubana, ilikuwa ya blue. Na t-shirt aliyokuwa naivaa ilikuwa ya rangi ya yellow, ya orange samani, na nywele ya wig aliyokuwa naiweka kichwani kwake huyo pepo ilikuwa ni orange pia. Lakini katika kifua hapa kulikuwa kuna chorwa picha ya mwanamke. Lakini kwenye uso wa mwanamke kwenye picha huko kwenye vazi ilikuwa kunapitishwa kitu cheusi ili watu wasiwezi kuona macho ya huyo mwanamke. Lakini Mungu akanifunulia nikaona ile picha iliyowekwa kwenye hiyo t-shirt ambayo inafichwa na kitu cheusi hapa hivi ni yule pepo ambaye alikuwa naivaa. Na nina imani nishawahi kuona wanawake wengi na wanaume, baadhi ya wanaume wanavaa hizo t-shirt. Nina imani miaka nyuma kidogo huko nishawahi kuona. Kumbe ile picha iliyowekwa kule wakaficha uso wake, macho yake wakayafuta na kitu cheusi na rangi nyeusi hapa ili asionekane, wanaficha ni pepo tu, ni pepo anayeishi na anakuja ili kuharibu dunia. Kwa nini shetani anatuma wanawake kutoka kuzimu? Naongelea kwanza upande wa kuzimu, wa kutoka kwenye maji, mamamba mtu, manguva, mamamiwata. Kwa nini shetani anawatuma hao kuja kuharibu kizazi cha mwanadamu? Ukiona ni pepo anatembea mitaani, anavaa wigi, anatembea uchi, na unaanza kuiga. Ni fashion za kisasa, ni mambo ya kisasa. Kwa nini nasema hivi? Acha tuangalie Yesu alisema hivyo katika kitabu cha Yohana. Acha tuangalie Yohana hapa. Yohana 8 mstari wako wa 44 anasema hivi: ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu Ibilisi, ya baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye, nani huyo Ibilisi ambaye ni baba yako? Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala akusimama katika kweli, kwa kuwa amna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo usema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa uo. Unaona? Wayahudi waliambiwa baba yao ni nani? Ni shetani, Ibilisi, kwa kuyaiga matendo ya Ibilisi. Je, matendo ya Ibilisi ni yapi? Haya tunayaona: wanawake kupenda masuruali, wanawake kuvaa kuweka wigi, wanawake kunyolewa, wanawake kuweka matatu, kutembea nusu uchi, kugeuza rangi za ngozi, kuweka makucha feki, kuweka rangi kwenye kucha, kufanya yote yale yanayotokana na urembo ni matendo ya Ibilisi. Yesu, hawa wengine hawa walikuwa wanazani wanamwamini Yesu Kristo, walikuwa wanazani wanatumikia Yesu Kristo. Lakini Yesu alipoangalia matendo yao, ambao wana klebe wao ni watoto wa Mungu. Sisi ni wazao wa Ibrahim, watoto wa Mungu, hatujakuwa watumwa. Yesu akamwambia, ninyi si watoto wa Mungu, kwa maana matendo ninayoyaona kwenu
mmeyaiga kwa baba yenu ibilisi shetani. Ndiyo kazi ya hao mashetani kutoka na kuenda kukaa uchi kwenye mabeaches. Ndiyo kazi ya kuenda kukaa na mashetani kutoka kutembea uchi kwenye magol coste. Labda wengine wakalala na wanawake, na wanawake yao. Labda wengine wakalala na wanawake hao wanaume. Hao wanawake wengine wakatamani kuolewa na wanawake hao wakashawishika kwa njia ya lesbian. Kazani eti umekutana na mtu kumbe si. Kwa hiyo ndugu, unayekwenda katika Gold Coast beaches, beaches za Gold Coast ama beach yoyote ulimwenguni, ujue ya kwamba si kila mtu unayekutana naye kwenye beach ni mwanadamu alisi kama wewe. Wengine wanakuja kuharibu, wanaleta matendo duniani ili uyaige. Baada ya hapo nikaona makaburi. Baada ya kuona makaburi nikaona maskelete, yani mtu yule ambaye ameshaoza mifupa, ameshaoza alishaoza minofu yote ilishaoza, lakini amebakia tu mifupa. Skeleton, Waingereza skeleti, wa Faransa sijui mkiingereza nini, mkiswahili nini. Mtu mwenye amekufa minofu yote imeoza, imetoka, amebaki tu ni mifupa. Nikaona wanatoka makaburini karibia maelfu na maelfu na maelfu ya wana, ya watu kama hao. Lakini ghafla nikaona wamegeuka kuwa wanawake wengi na wanaume. Wakaingia mitaani ili kuharibu ulimwengu. Nataka nikwambie walikuwa wanawake warembo wali ya juu. Walikuwa wanene, walikuwa wengine ni wanawake wasichana kama miaka 25, wengine kama 19. Wanatembea uchi, wanatembea na suruali, wanatenda matendo ili wewe ukiyaona upate kuyaiga na kuyafuatilia. Ona jinsi gani shetani anavyojigeuza hapa. Shetani anajigeuza kwa mambo mengi. Na ni lazima wanadamu tuwe na akili na uwezo wa kuweza kujua. Shetani anasema hivi, pia nani kwa Korinto anasema hivi. Korinto wa kwanza sura ya kwanza sura ya 10 mstari wake wa 14 anasema hivi. Je, acha kwanza niangalie kama ni Wakorinto wangapi. Wakorinto wa pili, samahani. Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wake wa 14 anasema hivi, mstari wa 14 anasema, wala si ajabu maana shetani mwenyewe ujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Shetani huyu ana uwezo kuja kwako kama malaika wa nuru, ana uwezo kuja kwako kama mwanadamu, kama mwanamke, lakini ni mashetani manguva yanatumwa kuja kuharibu dunia. Ndugu yangu, nataka nikwambie, umeshaoa tulia kwako. Usiende ukakutana na pepo. Kazani umekutana na mwanamke. Kaka yao, dada yangu, ulishaolewa. Tulia kwako. Usiende ukakutana na pepo ukazani umekutana na mwanamke na mwanamume. Wewe bado hujaolewa, tulia nyumbani. Muombe Mungu akupatie aliyekuwa sahihi, usije ukalia katika ndoa. Hivi viume nilivyoona vinazagaa na wanawake warembo. Wanakuvaa mavazi ya kuonyesha makalio. Kama uko na tamaa na hujaokoka, utaifuatana na hao viumbe. Watakutongoza ama utawatongoza. Lakini mwisho wa siku wanakupeleka kuzini. Kazi ya shetani kujigeuza kuwa kama malaika wa nuru ni kwamba tutapomuona tumuaminie. Kazi ya shetani anapotuma mashetani maguva katika dunia hii na wageuki kuwa wanadamu ni kwamba tunapowaona sisi tusiwazie kama ni mashetani, bali ni wanadamu ambao wanaishi kama sisi. Kwa hiyo tufanye nini? Tuwaamini, tunaweza tukatongoza, tunaweza tukawa marafiki nao, lakini wanakuja kuharibu. Yesu Kristo akasema mwizi yaje ili kwa kuharibu. Mwizi anapokuja ndani ya nyumba, usidhani anakuja kwa kuwatilia wewe
anakuja ili haribu, na nyumba ni wewe, mwili wako, ambao shetani unaweza kumuona amevaa nusu uchi, amevaa kitamnani kisuruali, ameweka kiwigi rushe bezeli pistik on, akaweka machido, akageuza rangi, akafanya mambo ya ajabu, akaongea mambo ya ajabu ukayaiga, ujue unakaribisha mwizi katika maisha yako. Na anapoingia shetani katika maisha yako, anakuja kuharibu chochote alichopanda Mungu ndani yako, na hadi ubakie una lolote lile ambalo unaweza ukatumaini. Hayo ndiyo ambayo nimeyaona, na hayo ndiyo nimeona niwaleteni kama jumbe. Lakini baada ya hapa kuna masomo ambayo Mungu amenifunulia jinsi ya kutubu dhambi zetu. Kwa hiyo hili ndilo somo, huyu ni jumbe kwa wote wanaotaka kwenda mastarehe, wanaofanya mastarehe kwenye mabaa, wanaokwenda mastarehe kwenye mabichi, wanaofanya mastarehe eneo yoyote ya starehe. Nataka nikuambia kwamba si kila unayofanya naye tendo la ndoa kwenye mabana, kwenye mabichi na popote pale unaoga naye eti ni mwanadamu. Hapana, wengine ni mashetani, unakula naye sana moja na mwisho wa siku wanakunasa. Uelewe hilo. Naweza ikawa bichi ya Gold Coast leo, lakini ikawa bichi ya Miami kesho, ikawa bichi ya Kentucky, ya Amerika, ya popote pale. Kwa hiyo wewe unasikiliza jumbe hii, ukae makini, kachonjo, ukisubiria na kumangalia Yesu Kristo. Toka miongoni mwao wanaopenda starehe na mambo ya anasa ya dunia hii, ili ujiokoe na kizazi hichi kibaya na tena kikaidi, kizazi ambacho kinaamua kuoa pepo na pepo anaamua kuja kwa kizazi na kioa na wanazaa watoto. Jiokoe nao watu, ukatende mema kwa Mungu wako. Asante. Thank you.